Pretty Vishy, ambaye ni ex-girlfriend wa Stevo Simple Boy, ameweka wazi dating life yake na kusema amewahi kumcheza Stevo Simple Boy na Wababa watatu, na two of them ni Kenyan celebrities. Jina langu ni Mcuba Generali, karibu. Now, Pretty Vishy na ambaye siku hizi anajiita kinyeji Promax ameweka wazi kuwa amekuwa akimcheza Stevo na baadhi ya maseleba wa hapa nchini Kenya, na maseleba hao ni Wababa. So inamaanisha ni maseleba wazee ama maseleba ambao wameoleka. According to Pretty Vishy, Stevo Simple Boy hajawahi kuwa na taarifa hiyo, kwa hivyo kwake yeye pia ataipata story hii kama surprise, the same way imenipata mimi na wewe. But now Pretty Vishy has happened to be one of the best clout chess and trendsetter. Juu yeye kila siku wana come up with an interesting story yenye inatumake sisi wote eager to know more about it. Now to me, hii story ya yeye kudate Kenyan celebrities ni story ambayo ni nusu ama bado haijakamilika, na maanisha ingekuwa poa kama Pretty Vishy angetutajia ama angetaja majina ya hao watu, tutujue ni kina nani hao ambao wamekuwa wakikula chakula cha Stevo Simple Boy bila ya Stevo kujua. Ama wewe unaona aje? Acha comment yako kwenye sehemu ya comment. Kumbuka kusubscribe na kuguza kengele. Jina langu ni Mcuba Generali. Asante.